Ndugu zangu, niendelee kuwakaribisha tunaoendelea kufika mahali hapa. Aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya rais kazi maalum stafu katika awamu ya nne, pia anayesalimiana na wastafu wenzake, anayesalimiana na mkuu wa mkoa mstafu wa mkoa wa Mbeya Mzee Mwakipesile, anayesalimiana na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Mzee Absol Mangonda, anayesalimiana na balozi Broso, anayesalimiana na kamishna mstaafu mzito kabisa katika serikali za pia anasalimiana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini. Kushafika eneo hili kwa ajili ya msiba mkubwa wa mpendwa wetu, mzee wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, kamishna mstaafu wa jeshi la polisi na mkurugenzi wa makosa ya jinai mstaafu nchini, mzee wetu kamishna Arthur Mwaitenda, ambaye baada ya kulitumikia taifa letu na kuijenga nchi yetu akishiriki kikamilifu katika kuhakikisha amani na upendo na utulivu vinakuwepo, akiwa anashika dhamana kubwa ya kudhibiti makosa ya jinai nchini, mzee wetu huyu baada ya kulitumikia taifa letu na kustafu, tumeshirikiana naye katika jamii ya wana wa Mbeya na Kela kutoa ushauri mbalimbali, lakini hatimaye amepumzika pale alipoitwa juzi. Amali aliyopitia mzee wetu Arthur Mwaitenda kila mmoja ataipitia, na ndio kwa maana Biblia inasema mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani ni chache. Ulitoka mavumbini na utarudi mavumbini, lakini Ayubu akatupa faraja aliposema Bwana ametoa na tena ametoa, jina lake na libarikiwe. Amen. Tuendelee kusikiliza yetu hapa nyumbani. Mwenyeji wake wa hapa Kela kama dajingi OCD, adhira mavyo watatambulisha wakati utakapofika. Tunawakaribisha ili tuungane nao katika msiba huu mkubwa wa mpiganaji mwenzao kamishna Arthur Mwaitenda, mzee wetu ambaye alikuwa ni kamishna wa jeshi la polisi, mkurugenzi makosa ya jinai nchini, mpaka pale alipostafu utumishi wake akiwa amefanya kazi kubwa kabisa katika nchi yetu. Amani, upendo na utulivu, misingi mizuri iliyoachwa na mpiganaji huyu. Tunawakaribisha sana viongozi wa jeshi la polisi, tuungane pamoja katika msiba huu mkubwa ambao tayari viongozi wetu wako hapa wamekushafika.
na itifaki inazingatiwa. Mwakilishi wa IGP kujirani na Profesa James Mwandosya, waziri wa nchi katika ofisi ya Rais staffu kazi maalum, lakini na mwenyeji wake hapa kamanda Msani. Tunawakaribisha sana, tuungane pamoja katika shughuli kubwa ya kumuaga mpendwa wetu mzee wetu Arthur Mwaitenda, ambaye amehitimisha safari yake ya hapa duniani. Kwa mwanadamu ziko safari tatu. Ya kwanza ni ile ambayo unazaliwa, ule ambao maandiko yanasema tutaonana naye tena. Maandiko yanasema vizuri, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi mkuu wa mkoa mstaafu mzee Mwakipesile, maandiko yana maneno mazuri sana kwa lugha ya huku. Salamu za labirambi ni wakaribishe. Yuko mahulambo yangu hapa na wakazi sote pia sitimi zisheria nijapo fanya mirije. Kuwakaribisha katika mji huu wa Mwaitenda. Na wakaribisheni wote kwa moyo mkunjufu ili tufanye kazi iliyotuleta hapa. Kwanza niwashukuru sana wale wenzetu waliotuletea mwili wa marehemu jana. Mwili ulipofika ulilala nyumbani kwake marehemu hapa Itunge. Na leo tumeuleta katika mji huu wa ukoo wa Mwaitenda, marehemu Mwaitenda. Lakini wakaribishe vile vile wananchi wote ambao naoneni hapa kutoka katika wilaya ya Kyela. Bado watu wanaaminika kuja. Tunaamini kwamba patakuwa na watu wengi. Tunawakaribisha sana katika mji huu.
na tunawashukuru kwa upendo wenu kuja kuungana na sisi kumzika ndugu yetu. Lakini niwakaribishe sana ndugu zetu waliotoka mbali. Wengine kwa miaka mingi na yeye amefanya kazi kubwa sana katika jitihada za kuokoa maisha ya marehemu. Lakini tunawakaribisha sana ndugu zetu jeshi la polisi. IGP amemtuma mwakilishi wake, yuko hapa, nafikiri hapo baadaye atatambulishwa zaidi. Wote mko hapa, wote kwa jumla tunawakaribisheni sana katika mji huu wa marehemu Mwaitenda. Huu ni mji wa ukoo wa Mwaitenda, lakini Mwaitenda alikuwa ndio mwenye madaraka yote wa mji huu katika ile line yao. Kwa karibuni sana. Mtatusamehe sana kwa mapungufu ambayo yanaweza yakajitokeza, kwa mapungufu ambayo sasa tunayaona. Kuna watu wengi wamekaa, wamesimama kwa sababu kuna upungufu wa viti. Mtatusamehe sana. Viti vitaendelea kuja, kuna mpango huo, lakini ukikosa kiti basi elewa kwamba katika hadhara mkubwa kama huu lazima yawepo mapungufu. Pisheni sana, na narudisha mambo yote kwa MC ili aendelee. Asante sana. Tu mzee wetu sana Arthur Mwaitenda, kamishna wa jeshi la polisi, ambaye pia alikuwa ni mkurugenzi wa makosa ya jinai katika nchi yetu ya Tanzania. Naomba nimkaribishe ndugu yangu, huyu ni afisa mnadhimu wa jeshi la polisi, ndugu yangu ni kamishna msaidizi Lukula. Karibu kwa ajili ya kusoma wasifu. Huyu anakuja, karibu. Nakushukuru sana MC. Mimi naitwa Lukula, kama ulivyonitangulisha, ni afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoa huu wa Mbeya. Ufuatao ni wasifu wa marehemu ex-DCA tafu Arthur Aloys Bolinda Mwaitenda. Marehemu kamishina wa polisi mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Arthur Aloys Mwaitenda alizaliwa mwaka 1937 katika kijiji cha Itunge, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi na Ikoro mwaka 1941 hadi 1946, na baadaye shule ya kati Mpuguso iliyopo mkoani Mbeya mwaka 1947 hadi 1948. Aidha, alisoma elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Tosamaganga iliyopo mkoa wa Iringa mwaka 1949 hadi 1950, na baadaye Pugu sekondari mwaka 1951 hadi 1952. Na kwa saizi nimeelezwa kwamba baada ya kumaliza masomo yake Pugu alifanya mature age entry, akajoin University of Dar es Salaam na akagraduate degree yake ya sheria. Kwa hiyo pia alikuwa ni mwanasheria. Marehemu Arthur Aloys Bolinda Mwaitenda alijiunga na jeshi la polisi mwaka 1960 tarehe 10 mwezi wa 9, mafunzo aliyohudhuria. Katika utumishi wake jeshini, marehemu alihudhuria mafunzo yafuatayo: mafunzo ya awali ya polisi 1960 na mafunzo ya uendeshaji shughuli za kikosi cha polisi wana maji huko Jerumani mwaka 1971, kupandishwa vyeo. Katika kipindi cha utumishi wake jeshini, marehemu Mwaitenda alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali kama ifuatavyo: kuwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi mwaka 1963, kuwa mkaguzi wa polisi mwaka 1964,
kuwa mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi mwaka 1967, kuwa mrakibu wa polisi mwaka 1969, kuwa mrakibu mwandamizi wa polisi mwaka 1972, kuwa kamishna msaidizi wa polisi mwaka 1975, kuwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi mwaka 1981, na kuwa kamishna wa polisi mwaka 1985. Madaraka aliyowahi kushika. Marehemu Mwaitenda wakati wa utumishi wake jeshini alishika madaraka mbalimbali kama ifuatavyo: kuwa mkuu wa polisi wa wilaya, yani OCD, Dodoma mwaka 1967, kuwa mkuu wa polisi wa wilaya Mtwara mwaka 1969, kuwa mkuu wa polisi wa wilaya Chang'ombe, Dar es Salaam mwaka 1970, kuwa kamanda wa kikosi cha polisi wanamaji Tanzania mwaka 1972, kuwa mkuu wa kitengo cha Interpol makao makuu ya polisi Dar es Salaam mwaka 1974, kuwa mkuu wa chuo cha polisi Dar es Salaam DPA mwaka 1975, na kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai mwaka 1985. Ustaafu. Marehemu Mwaitenda alistaafu kazi mwaka 1992 akiwa DCI. Baada ya kustaafu kwake, aliwahi kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mjumbe wa tume tatu tofauti za uchunguzi, ambazo ni mjumbe wa bodi ya shirika la Ajibu, mjumbe wa bodi ya mamlaka ya bandari, na mjumbe wa bodi ya mamlaka ya usalama wa anga. Kifo chake. Marehemu Mwaitenda alianza kuugua mwaka 2013 na kupelekwa katika hospitali ya rufaa Mbeya kwa matibabu. Baadaye alipata rufaa kwenda hospitali ya Ocean Road Dar es Salaam kwa uchunguzi zaidi na matibabu zaidi, ambapo aligundulika ana ugonjwa wa kansa ya tezi dume. Mwezi Machi 2014 alipelekwa nchini India katika hospitali ya Apollo kwa matibabu. Alitibiwa na alirudi Tanzania. Alirudishwa tena kuendelea na matibabu katika hospitali hiyo mwezi Desemba 2014 na Septemba 2015, ambapo alikuwa akitibiwa na kuruhusiwa kurudi nchini. Tarehe 26 mwezi wa 12 2015, marehemu Arthur Aloyce Bulinda Mwaitenda alizidiwa na kupelekwa katika hospitali ya Burhani Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Tarehe 29 mwezi wa 12 2015, mnamo saa 2 usiku, marehemu Arthur Aloyce Bulinda Mwaitenda alifariki dunia. Marehemu ameacha watoto 6 na wajukuu 10. Jeshi la polisi Tanzania chini ya uongozi wa Inspekta Jenerali wa polisi Afande Ernest Jumbe Mambo linaungana na familia, ndugu, jamaa na marafiki katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo wa msiba huu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Historia fupi, tuongeze makofi ndugu zangu tafadhali. Historia fupi ya mzee wetu Arthur Mwaitenda. Naomba tupige mazito ya kwetu matatu. Nashukuru sana kwa ajili ya historia fupi nzuri ambayo inatukumbusha utumishi uliotukuka wa mzee wetu Arthur Mwaitenda. Na hii inaonyesha jinsi ambavyo ameacha kitu kikubwa ambacho hakitakaa kisaulike katika nchi hii, na jambo muhimu sana. Wapo wengine watakuja kulala na mwe wakamu wa Mwaitenda, mwe wa Manyani, muombe Mungu aweka ufinyo kunduasha Mwaitenda. Anasema yeye atazungumza kinyakyusa. Na washukuru sana kina baba Jojo ndangu tendaka fijo mwe wakipanga eki nuko ndendekeshi nyumba ninyoro jangu mbimba kumukiro deni mwene wanyamu. Maneno yangu ni mafupi sana. Na washukuru sana wana kitongoji hiki. Sina jambo la kusema zaidi ya kusema nimetekewa, nimeumia sana kwa ajili ya jambo hili.
kutindaka muombe mwesangana sisi shakuyose musoro. Asema asante sana kwa mambo mliyofanya, sina mengi ya kusema. Nimemaliza. Hadi hapa nimesimama kwa niaba ya ukoo wa Marasusa. Tangulia kusema poleni sana ukoo wa Mwaitenda, kwa sababu Mwaitenda alikuwa ni kiungo cha ukoo wetu na Mwaitenda. Na Mwaitenda kwangu mimi alikuwa ni Kayemba. Mtoto wangu ambaye yuko Uingereza ameoa hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya Askofu Marasusa nawapa pole sana wana Mwaitenda pamoja na Korosi. Wote nawapa pole na wananchi wote wa eneo hili. Poleni sana. Asante sana. Asante sana kwa ajili ya neno la ukoo wa kina Marasusa. Naomba nikaribishe ubarozi wa Mwaipaja. Ubarozi wa Mwaipaja. Karibu. Ikijobele Filipu hapa. Njukaga fijo wa tasa, njukotongo kutuwa hii. Anasema asante sana kina baba kwa ajili ya matatizo haya yaliyotukuta. Woshe, tunatoka kwenye ukoo wa hao waliofiwa. Tumeleta rambirambi yetu pamoja na shuka kwa ajili ya kumzika ndugu yetu. Nasema asante sana na wala tuna mengi ya kusema. Mungu awe pamoja nanyi. Asante sana. Sisi kwa kwa Moroso, naomba kuwashukuru sana tena sana ndugu zetu wote ambao mmeshiriki hapa kuja kuomboleza kifo cha baba yetu mpendwa wetu Mwaitenda. Kwa kweli tumeguswa sana na kifo hiki, imekuwa pengo kubwa sana kwetu sisi ukoo wa Korosho. Sasa mzee wetu Mwaitenda alikuwa ni mtu kama kama roho yake ilikuwa ni ya upendo mkubwa sana, mtu wa kujitolea sana kwa kitu mbalimbali, na mtu kweli mwenye asiyebagua mtu au ukoo fulani au nini na nini. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana tumepatwa katika msiba huu wa mpendo wetu Mwaitenda. Tunashukuru sana wote waliojaribu kuokoa maisha yake, waganga mbalimbali, kwa sababu alikwenda hospitali nyingi mbalimbali. Vile vile alijitahidi sana kupona, yeye hakuamini kwamba atakwenda hivi sasa. Alijitahidi sana yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo alijitahidi pamoja kwa kusaidia na ndugu zake kama ilivyoelezwa hapa awali, kwenda hospitali mbalimbali, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kama tulivyokwisha sema ikwisha sema hapo mwanzo, jeshi la polisi limeshughulikia sana katika maandalizi ya kumleta hapa tangu msiku umefikia Dar es Salaam, lakini polisi imeshughulikia sana mambo mengi vile vile kwa msaada mbalimbali na watu wengi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kifupi tuseme mengi, nikuwashukuru sana wote ambao mmejitahidi kwa namna moja nyingine kufanikisha maziko ya huyu ndugu yetu. Hatuna zaidi kwa kweli, nasema asanteni sana. Tunamshukuru sana mpesi. Baada ya kustaafu ndo ameanza kulala, lakini akiwa mkuu wa mkoa alikuwa alali, alikuwa anapumzika kidogo. Asante sana. Baada unaweza kupumzika ukalala hivi, mkuu wa mkoa mzee unasikia mafuriko yametokea kiera, utalala hapo. Kutolo tukaja hapo hapo. Naomba baada ya hapa nikaribishe salamu ya rambirambi kutoka kanisa. Wanapewe sifa. Awali ya yote nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya kuwasafisha ndugu zetu ambao wameleta mwili wa ndugu yetu Aloisi Bulinda Mwaitenda, na Mungu wetu amewafikisha salama salimini.
kama tunavyojua ni kwamba mara nyingi safari za namna hiyo huwa zinakuwa na matatizo, lakini kwa sababu Mungu alikuwa mbele yao amewafikisha salama salimini, hivyo tunamshukuru sana Mungu wetu. Pili, ndugu Aloisi Mwaitenda, kwa kweli yeye tunavyojua ni muumini wa kanisa la Roma, lakini yeye katika kanisa letu la Kiinjili Kimoravian Tanzania amefanya jambo kubwa sana. Kwanza, kanisa hili lilipokuwa limeanzishwa, na katika mbaraka wa kwanza ndugu Alois Mwaitenda alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mbaraka wa kwanza, na aliifanya kazi hiyo kwa umahiri sana, hata huo mbaraka ukafanikiwa sana. Kwa hiyo kwa njia hiyo kanisa la Kiinjili la Kimoravian Tanzania tutamkumbuka sana Mwaitenda, na ninaamini historia ya kanisa itakapokuwa ikiandikwa, jina la Mwaitenda haitasahulika kamwe. Mwisho, niwatakie amani katika maziko haya, na Mungu ayabariki akayafanikishe. Nasi kama kanisa la Kiinjili la Kimoravian Tanzania tumeamua na au tumeona kwamba ni heri tuungane nanyi ukoo wa Mwaitenda katika maombolezo ya msiba huu. Nasi kama kanisa tumetoa rambirambi ya shilingi 100,000. Asanteni sana. Mungu alitoa na Bwana ametoa, na jina la Bwana lihimidiwe. Asante sana Askofu Mwanambwile kwa ajili ya maneno mazito. Iwe tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum, waheshimiwa wananchi wote, waheshimiwa wageni mliokuja, mheshimiwa sana mzee wangu ambaye leo tunakuaga. Niseme tu kwanza, nilipopata taarifa hizi za msiba nilipata mshtuko mkubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kuna mzee mmoja alinisaidia sana. Siku moja nikiwa kanisani akanisalimisha, wazungu wanasema akanintroduce. Namshukuru Mungu kwamba nilimfahamu kanisani, na nilipopata hizo taarifa iliniuma. Kwa jina au kwa mtu unayemfahamu ukipata taarifa za msiba huo, na kwangu mimi hao wazee wa hapa Kiela ndio hazina, iliniuma sana. Lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe, na mapenzi ya Mungu tunasema hayana makosa. Lakini niseme tu niwashukuru sana sana wananchi wote wale wa Dar es Salaam. Jana tulipokuwa pale nyumbani usiku, tulipoona yale mabasi manne yanaingia yamejaa watu kumsindikiza huyu baba, nilijisikia faraja sana, na Mungu awabariki sana kwa upendo huo. Lakini leo niseme furaha yangu iko kubwa, ingawa tunamwaga huyu mzee. Nimefurahi kwa sababu leo nimeona kwamba viongozi wa kitaifa wamepata nafasi na wa mkoa kuja hapa kwetu Kiela. Ingawa mara nyingi tunakuja katika mazuri, lakini hata kuja kumwaga mzee Mwaitenda nimefurahi sana. Na nilipoona ile convoy inapita pale nyumbani nilijisikia faraja sana. Ukiwa na msiba alafu kaona wenzako wanakuja kuzika na wewe wengi, unajisikia furaha. Nasema asante sana kwa viongozi wa kitaifa, viongozi wa kidini na wananchi wote, Mungu awabariki sana. Lakini kwangu mimi niseme tu kwamba pia nimefarijika nilipoona namna alivyohifadhiwa huyu baba wakati tunapokea mwili wake. Nilisema asante sana kwa jeshi la polisi. Asante kwa heshima kubwa mlioitoa kwa huyu mzee. Na asante kwa yote niliyoyasikia toka Dar es Salaam. Mmehangaika na sisi ndio wafiwa, tulikuwa tunangoja wenzetu kule mmefanya, na leo hii mmetenda. Basi tunasema asante. Nilikuwa nasikia sifa nyingi za huyu mzee, na bahati nzuri nilikuwa namuona kanisani. Basi jamani, tujue kwamba safari hii
hapa tumekuja sio makao, kila mtu anaelekea huko. Tujifunze hata viongozi wa serikali, tuishi katika maisha ya kumcha Mungu, kwa sababu hatujui saa wala muda ambako Bwana atatuita. Mwisho kabisa, kwa niaba ya halmashauri yote ya wilaya ya Kyela, sisi tutatoa ubani wetu wa 300,000 kwa ajili ya shughuli hii yote. Karibuni tena, sio leo tu, lakini wananchi wale wote mnaokaa Dar es Salaam, mwe mnakuja huku ndio nyumbani, na sio katika msiba tu, mwe mnakuja hata katika mambo mengine yote. Tulikuwa na kipindupindu, tunamshukuru Mungu kwa nguvu zake, kipindupindu kimetoweka, na nafikiri kitashindwa, akitarudi tena katika jina la Yesu. Nilikuwa mkali sana, lakini msinilaumu mwenzenu. Nia yangu ilikuwa tusiendelee kufa kwa kipindupindu. Nichukue nafasi hii pia nitoe taarifa kwamba tulikuwa na wagonjwa 186. Vyombo vya habari vingine vinaongeza, hapana. Tulikuwa na jumla ya wagonjwa 186. Bahati mbaya wagonjwa 6 ndio waliofariki dunia. Basi Mwenyezi Mungu awapokee na hao pia katika uzima wa milele. Baada ya kusema hayo, ni washukuruni sana. Asanteni sana. Asante. Ulikuwa unaonana na mzee kanisani na ukasema katika yote viongozi wa serikali ni vizuri kuwa na Mungu, na Mheshimiwa Rais anasema katika yote, Dr. John Pombe Magufuli anasema tumtangulize Mungu katika yote. Tumpigie Mungu wetu makofi mengi. Lakini nashukuru sana, mewakumbusha wanakiela kwamba warudi. Waige mfano wa wazee, wamestafu wako hapa, hawana maneno. Wanasema warudi, na mzee pale kutoka hapa anaenda Rufiji wapi kama aende safari. Kwa hiyo warudi. Kwa kweli hapo ndipo mzee Mwakipesele, mzee Magufuli amenifurahisha kufuta hizo safari za Ulaya hizi, hata kama watumishi wa serikali mko hapa mnisamehe. Yeye amenifurahisha sana. Sema watu wanagonga Ulaya tofauti na trip wanazokwenda kuwasalia. Yaani wanasahau paka mama zao. Hadi jamaa kule amekuja kuleta mabadiliko. Pigeni makofi kwa ajili ya Rais Magufuli. Isiye mkutogorosha. Atuage senye. Ndeka tufunde. Sasa haya ya kwetu ayashiro kile yache tu. Usukumani kwenda kutokota haya ya kwetu hivi hivi. Taka mkulina bani. Kule kifujo isho. Utakajo ntuamira wosa baba mwembe uje. Nisafiri tu kidogo hapa. Ndaka mkulina bando. Ndo ndaka mkulina bando. Nyumbani nyumbani. Usu jamani. Pigeni makofi kwa Yesu. Sasa mwalimu Mwakasenge, na mimi ndo semina zangu hizi, nikiwapata watu hapa ndo nahubiriki hapa hapa, nafidia hapa hapa. Hapa sina sehemu, sina uwezo wa kuandaa semina kama za kwako mzee. Sasa mimi hapa kwenye misiba, kwa sababu lazima watu waje, nafikishaga gospel hapa hapa. Kwamba nyumbani. Hey. Baada ya hapa sasa tumalize, nimkaribishe mwakilishi wa IGP ambaye atakuwa na amenituma nimwakilishe katika mazishi ya afande wetu, afande Alois Arthur Alois Lurinda Mwaitenda. Yeye kutokana na majukumu mengine alipenda afike, lakini ameshindwa, amenituma nimwakilishe. Ujumbe alionituma, kwanza kabisa kuwapa pole ndugu, jamaa, marafiki, majirani na wote walioguswa na msiba huu. Msiba huu ni wa wote. Afande ambaye alistaafu akiwa na wadhifa wa mkurugenzi wa upelelezi wa jinai wa makosa ya jinai Tanzania, alifanya kazi kwa uadilifu mkubwa kwa kipindi cha miaka 32 jeshini. Mtaona kipindi hicho ni kikubwa na ni kirefu, na alishika nyadhifa mbalimbali kama mlivyosikia risala. Kwa maana hiyo basi, tutamkumbuka
mzee wetu kwa hekima na busara zote alizotuachia. Jeshi itaendelea kumkumbuka kutokana na kazi yake nzuri aliyoifanya katika kipindi chote cha miaka 32 na katika kipindi cha wadhifa akiwa DCI kwa muda wa miaka 7. Niombe tena niwatakie uvumilivu ndugu na jamaa ambao wameguswa na msiba huu. Mungu awape nguvu kuvumilia, anajua ni kipindi kigumu sana, lakini Waswahili wanasema haya ni mapenzi ya Mungu. Kama wenzangu walivyotangulia walivyosema kwamba wote tuko njia moja. Mzee ametangulia na wengine tunafuata. Rambirambi tulitoa Dar es Salaam kwa niaba ya afande mkuu wa jeshi. Na mwisho kabisa ni waombe tu tujiandae. Sema wenzangu wote tuko njia moja. Nashukuru sana, poleni wote. Asante. Asante, tunakushukuru sana, mwaweja sana baba. Tunakushukuru kwa ajili ya maneno ya hekima ambayo umemwakilisha IGP na umesitiza, umelenga yale ambayo alikuagiza kutaka kuongeza mengine. Ndio maana umesema mlitoa kule Dar es Salaam, basi hapa umekuja kuhakikisha mzee wetu anapumzika. Hili lolifanya ndugu yangu Shilogile, unanikumbusha ninyi mnajua sana Kilatini. Na Walatini wanasema delegatus non protest delegale. Hili ndio lolifanya hujataka kuongeza yale ambayo amekuagiza. Naomba tupige makofi kwa ajili ya ndugu yetu Faustini Shilogile. Alafu tusindikize kwa matatu. Waziri wa nchi, namuona mniki. Tunataka kumaliza eneo hili twende eneo lingine. Sheria, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakembe, naambia iko salamu yake, ndipo nimuite mzee wetu profesa. Iko salamu ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kyela, mwanasheria mwandamizi Dr. Harrison Mwakembe, waziri wa katiba na sheria, karibu mwakilishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wasaa huu. Yapo si jambo jema sana tunapokuwa na msiba kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana tulio wengi tuko katika kipindi cha majonzi, lakini kwa mujibu wa maandiko matakatifu tumeambiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hivyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini napenda niwape pole wafiwa, lakini ndugu na jamaa wote tuliopo katika msiba wa mzee wetu huyu. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha mbunge wa jimbo la Kyela, lakini pia waziri wa katiba na sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Harrison George Mwakembe. Kipekee angependa sana kushiriki katika hafla hii ya kumwaga mzee wetu, lakini kutokana na harakati zilizopo katika nchi yetu, tunafahamu katika kauli mbiu ya hapa kazi, na jana tumeshuhudia makatibu wakiapishwa wa wizara mbalimbali, kwa hiyo imemuia vigumu kufika katika msiba huu, lakini ameomba afike kwa namna hii ambayo mimi nilifika kwa ajili ya kumwakilisha. Kwanza kabisa nawapa pole sana familia, ndugu, jamaa na marafiki na wanaukoo kwa ujumla, lakini pia anatoa pole kwa maana kwamba sisi kama wananchi wa Kyela tulimtegemea sana mzee wetu. Bado tuko tunahitaji kupata mwanzo kutoka kwake, ushauri mbalimbali na nasaha mbalimbali. Lakini kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu, hivyo anasema hana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu katika jambo hili. Lakini pia anapenda kutoa pole kwa familia kwa salamu ya kwamba anaungana na nyie katika siku hii ya kumwaga mzee wetu kwa kiasi cha shilingi 200,000. Hivyo ningependa nikabidhi muhusika. Asante sana. Naomba jamani tupige makofi tupokee salamu na waziri wa nchi ofisi ya rais kazi maalum mstaafu mzee Profesa Mark James Mwandosya. Karibu. Ndugu wafiwa na sisi sote tulio hapa, fursa hii niliyopewa ni ya kipekee sana, na kwa sababu mzee Mwaitenda alikuwa mtu wa pekee kwangu mimi na familia yangu,
na ukoo wangu, nimeona nichukue sekunde chache, dakika chache, ili niweze kusema au kuelezea kwa nini alikuwa mtu wa pekee. Nadhani ilikuwa mwaka 1967 au 65, Mzee Mwaitenda alimtafutia lifti Mzee Mwandosya kumpeleka Rufilio. Kwa hiyo walikwenda pamoja kule. Huko Mzee Mwaitenda akakutana na historia. Akakuta wanamsifia kwa kumbukumbu ya ndugu wa zamani kama vile wanavyomsifia akiwa Kyela. Haikuishia hapo. Kwa uhusiano ambao walikuwa nao marehemu babangu na Mzee Mwaitenda, alimwachia neno moja ambalo amelizungumza mara nyingi sana Mzee Mwaitenda katika hafla mbalimbali. Ilikuwa ni kama wajibu wake. Alimwambia, na kukabidhi kijana wangu huyo Mark Mwandosya. Basi kumkabidhi kwa nini, hayo sasa ni mambo ya uchunguzi. Sema alikukabidhi kwa nini, utasema mbona unanichunguza kipolisi. Lakini alimkabidhi, makabidhiano hayo ya kwamba aniangalie mimi hata kama yeye hata kuwepo, ni kazi aliyoifanya bila kusita, kwa moyo mkunjufu, na naweza kusema hapa nipo, moja ya sababu ni sababu ya Mzee Arthur Alois Kulinda Mwaitenda. Lakini tunakuja kwenye vilio kwa sababu mbalimbali. Kubwa kabisa, tunataka kushindana kuonekane nani amelia zaidi, nani amesikitika zaidi. Lakini tunaambiwa tusisikitike. Inanikumbusha rafiki yangu mmoja kule Birmingham, Uingereza, tukiwa tunasoma, anaitwa Christopher Okoro, Nigeria. Bahati mbaya hatujawahi kukutana baada ya kumaliza shule. Yeye katika mazungumzo aliniamsha kidogo akili, kwa sababu kilio, kifo ilikuwa ni kilio na ndicho ambacho tumekizoea. Yeye akasema, profesa, wakati huo sipata profesa wala sijapata hata shahada, ninao shahada moja. Akasema, Mwandosya, hebu sikiliza, sisi kwetu bwana, mtu akifariki akiwa na miaka 20 ni furaha, tunacheza ngoma, tunamshukuru Mungu, tunakunywa pombe kwa ajili yake. Akamwambia, nyie wachawi nini? Mbona mnafanya mambo ya ajabu sana? Akasema, sikiliza, mtoto siku ya kwanza anazaliwa anafariki, unafanya nini? Unalia? Si unalia? Unasikitika? Unamsikitikia? Hajawahi ona hata pumzi. Haya, amesoma shule miaka 5, yuko shule ya msingi, amefariki. Mama na baba mtalia kweli kweli kwamba hamkuweza kumtunza ili aweze kaendelea. Akifariki na miaka 10, kilio kikubwa, kijiji kizima, make mtoto anafahamika na kila mtu. Miaka 15 ni hivyo hivyo. Sasa kasema, miaka 20 ni wakati wa kwanza kumshukuru Mungu kwa ile miaka 20 aliyowapatia kuishi naye, sio ya masikitiko. Alipo kasema akifa mzee, ndio kabisa, hamna chozi linalotoka, ni furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nikalipa faraja sana kwamba kumbe kuna maana katika hii dhana anayozungumza. Na tangu wakati huo nimekuwa nikisema kwamba
kwetu sisi kwa kifo cha huyu aliyelala hapa mzee wetu Arthur Mwaitenda. Leo ni sherehe, ni siku ya kusherekea maisha yake, ni siku ya kumshukuru Mungu kwa miaka yote aliyotupa kuwa naye. Na mimi ni mmoja wapo wa wale ambao ninamshukuru. Imezungumzwa hapa kwamba alianza kazi yake kama mkurugenzi wa makosa ya jinai mwaka 1985. Huo ulikuwa ni uteuzi wa mwisho mwisho wa marehemu baba wa taifa. Na bila kukusudia, wakati huo na mimi niliteuliwa kuwa kamishna wa masuala ya nishati na petroli mwaka huo huo katika teuzi za mwisho za marehemu baba wa taifa. Kwa tukakutana serikalini. Nikisema tunakutana serikalini mimi ni muongo, nilimkuta serikalini. Kwa sababu mimi nitoka chuo kikuu, wakati huo sijui hata serikali inaendeshwaje. Wala sijapelekwa chuo cha uendeshaji wa shughuli za serikali. Wakati huo nafikiri kina majuni wako mbali sana. Wakati huo siwezi hata kuandika ile inaitwa minute ya serikali, siwezi kuandika. Nafundishwa. Walio nifundisha ndio hawa hawa. Sasa pale akachukua majukumu yake, aliambiwa kwamba aniangalie, na katika kuniangalia kiserikali aliniangalia kweli kweli. Kila baada ya kazi tulikuwa tunakutana, nikimweleza mambo yaliyojiri katika shughuli zangu, na yeye akinishauri mambo ambayo yanatakiwa yawe. Na niseme hapa tulikuwa na watu watatu. Wakati huo tulikuwa hatakumwe kumtangaza wala kumjulisha wala kumtambulisha. Lakini sasa mstaafu, huyo mtu wa tatu ni Mzee Abson. Kwa tulikuwa tunakutana watatu. Haipiti siku mbili lazima tukutane watatu. Na yote hiyo kunisaidia mimi ili niweze nikaendesha shughuli zangu serikali vizuri, kwa sababu wao walikuwa miamba ndani ya serikali. Kwa hiyo kwa kweli sina kitu kikubwa cha kumshukuru. Alitimiza wajibu wake. Nadhani huko walipokuwa wamekutana na Mzee Mwandosya huko, atakuwa anamwambia kazi uliyonituma nimeitekeleza. Nasema hili kwa sababu wakina George si ajabu hamfahamu hili jambo. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba amenikabidhi nyie. Wenzangu wanatoa rambirambi, lakini mimi rambirambi nimekabidhiwa nyie. Mzee amenikabidhi, ametukabidhi mimi, mama, wakina Maxi, familia, ili muwe karibu. Ushauri pale inapowezekana, misaada, lolote tunaweza kufanya, msiwe na hofu, kwa sababu alikabidhiwa naye amenikabidhi. Kuna mambo tumezungumza kabla mzee hajafariki, muyazingatie pale itakapobidi, mtakapokaa katika mkutano wa ukoo, alafu mtujulishe ili tuone namna ya kuendeleza, wapi tunaweza kusaidia, wapi. Na bahati nzuri kuna kikundi hapa cha wale ambao sasa ni wastaafu. Walipokuwa wajastaafu, nafikiri tulikuwa tunawaita the mafia watano wa Kyela. Mzee Poroso, Mzee Abson, Grantma. Dr. Grant, Majuni, na Mzee Mwaitenda, na Mwakifesida. Sita? Nani sita? Nani sita, eh? Hebu turudie tena. Mzee Mwakifesida yuko hapa, Mzee Abson yuko hapa, Mzee Poroso yuko hapa, Grant yuko hapa, Majuni yuko hapa, na yuko hapa na angalala. Na wewe. Sasa!
wamebakia watano, watakapokutana pale ambapo wanakutana kwenye vikao vyao, kiti kimoja kimepungua. Sasa mimi walikuwa na shida kuliweka pale, kwa sababu anajua makipesile Kinyakyusa ni rika. Hawa ingekuwa zamani wao wanaenda kuanzisha kijiji chao kwa rika yao. Sasa mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo mimi nilikuwa kama kambare katika, sio kambare, nilikuwa kama kenge katika msafara wa mamba. Manake kuna mtu aliniuliza, na wewe je? Basi jibu ni hilo, mimi ni katika hilo kundi, nilikuwa kenge katika msafara wa mamamba. Nazungumza hivyo kwa kweli kwa poleni kwamba ametutoka, lakini kwa fariji kwamba sisi waumini tunaamini kwamba kuna siku tutakutana naye tena hapo baadaye. Ndio imani kubwa ya ufufuo wa wafu, imani ya Kikristo. Nimalizie tu na mistari michache mitatu ya kitabu changu ninachokipenda sana cha Zaburi, na hasa Zaburi ya 23, na nitaanzia katikati. Nikisahau mnisamehe, najua ni juhudi, nimekumbuka na uzee unaingia kama mnavyoona kichwani. Na Zaburi ya 23 katikati nasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani kwangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhila zitanifuata siku zote za maisha yangu. Amelala hapa, alipokata tu roho, tunasema alionana na mamarora katika mtaa wa amani ya milele. Hebu fikirieni furaha ambayo wameipata, ili na sisi kuendelea kusherehekea. Asanteni sana. Naam, zilikuwa ni salamu za Profesa Mark James Mwandosya zilizojaa uchungu na huzuni kubwa sana. Nasalimiana na wazee wake pale. Naomba tupige makofi mengi ya kutosha, alafu tumalizie matatu. Naweza kaona historia jinsi ambavyo imeelezwa hapa. Ndugu zangu mlioko watoto wake, msihuzunike, kwa sababu kama ambavyo yalelewa, basi yuko tayari naye kutimiza wajibu wake. Naomba sasa mwisho kabisa nikaribishe na wao wazee wanakaa, basi sisi vijana tukimbie kimbie. Naomba mwakilishi wa wazee wetu anakuja, Mzee John Livingstone Mwakabesile kwa mkoa mstaafu, ndiye anayekuja sasa kuzungumza kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, bodi ya wakurugenzi ya Kyela Resort. Hii mike mzee tumekuletea ndio ambayo ulikuwa unatumia toka ukiwa mkuu wa mkoa. Kwa sababu moja ya kitu ambacho akipendi mzee Mwakabesile ni kumpa mike ashike. Kwa hiyo hata vyombo vilipofika akaniambia ile stand yangu imefika ipo. Kama sitaki kuzungumza kushikashika mike machifu hawa. Karibu mzee. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa mara ya pili sasa. Kama mwana kikundi, mmoja wa wakurugenzi wa Kyela Resort. Kyela Resort ni hoteli. Tunafanya biashara. Nimesimama ili nisema neno machache sana.
kwamba kunako miaka ya 1900 kikundi cha watu sita wanakiela vijana wakati huo tulikaa pamoja tukaamua tuisaidie wilaya yetu kwa kujenga hoteli ili tusaidie ajira ya vijana. Kikundi hicho kilikuwa cha watu watano, sita kama alivyosema Profesa Mwandosya, kaka yetu Lucy Mwandosya, Abson Mwangonda ambaye yuko hapa, Grant Mwakatundu yuko hapa, Walugano Mwamkonda ametangulia mbele ya haki, lakini mke wake Joyce Mwamkonda yupo, Barozi Rafael Koroso. Tulikaa tukaamua kufanya kazi hiyo, na Mzee Mwaitenda tukampa uchame kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi wetu. Tangu wakati ule hatukuona sababu ya kubadilisha, tumpe mwingine miongoni mwetu. Alituongoza vizuri sana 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 sana. Sasa nimesimama kama mwana kikundi ili tu mfahamu hayo. Wenze kaka yetu alipokufa, alipofariki kule Dar es Salaam, tulikuwa tunawasiliana na kamati ya Dar es Salaam. Walitaka waunde kakundi kidogo advance party waje huku, tukawakataza. Tukasema mambo ya kila tuachie sisi. Huyo ni mwenyekiti wetu wa Kela Resort, ni kaka yetu, ni rafiki yetu, ni mpenzi wetu. Kwa hiyo mambo yote ya maandalizi ya mazishi yake huku Kela tuachie sisi. Nikaona niyatamke hayo. Kwa hiyo kikundi hiki cha wakurugenzi niliwataja, tukawaingiza wajumbe wengine watatu, tukakipanua. Tukamwingiza Chris Koroso, Emmanuel Koroso na Mwaitenda, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbeya, yuko hapo. Kwa hicho ndio kikundi kilichofanya maandalizi yote haya. Niliposimama mara ya kwanza nikasema tunaomba mtusamehe kwa mapungufu ambayo yatajitokeza. Nilikuwa nazungumza kwa niaba ya kikundi hicho. Ndani ya kikundi hicho alitusaidia sana Majuni. Maana Majuni ni mwana ukoo kwa Mwaitenda. Na katika kikundi kile ndio mwenye umri mdogo. Kwa hiyo tulikuwa namtuma hapa na pale, akisema nimechoka, akisema shut up. Nenda. Ametusaidia sana. Lakini takuwa ni ukosefu wa fadhila kama sitamshukuru au kuishukuru jeshi la polisi, kwa maana ya mkoa wa Mbeya. Sisi tulikuwa tunawasiliana na polisi sio kwa ngazi ya kitaifa kama wenzetu Dar es Salaam walivyofanya. Sisi tuliwasiliana na polisi kwa ngazi ya wilaya na mkoa. RPC ndugu ya Msangi na OCD wa wilaya ya Kela wametusaidia sana.
kufanikisha haya ambayo mnayaona hapa. Ndio waliweka matenti haya, wametuletea chakula gunia moja la mchele, mafuta ya kupikia na mambo mengine madogo madogo. Tunashukuru sana. Naomba uhusiano huo uendelee hata baada ya kumzika kaka yetu Mwaitenda. Na wengine tutafaidikia humo, nikiwa na tatizo sasa na kufahamu, nitakuwa nakuja ofisini. Eh bwana, kuna tatizo ina hili, hebu tatua. Tunashukuru sana. Lakini vile vile ningependa niseme kwamba tutaendelea kushirikiana na ukoo wa Arthur Mwaitenda kwa maana ya mtoto wake mpaka hapo shughuli zote za mazishi na matanga yanakamilika. Tutakuwa pamoja, tutashirikiana kwa sababu mahusiano yetu na mwenyekiti wetu Mwaitenda, marehemu Mwaitenda, hayaishi na kifo chake, yataendelea kuwepo. Kwa hiyo vijana wake George na wadogo zake, yale aliyozungumza Profesa Mwandosya muyashike sana. Baba yenu Mwaitenda, ukiona umati wote huu mkubwa, ilikuwa ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa pekee. Alikuwa na sifa nyingi sana. Alikuwa ni mpole sana. Alikuwa ni mkali sana kabla unafanya mambo ya kipumbavu. Anakemea. Alikuwa ni mwadilifu kweli kweli. Hata kama hajafika kwenye baa yetu, tukimpelekea bia mbili tatu kama mwenyekiti, alikuwa anafukuza. Rudi nazo. Na mimi na uwezo. Lakini nimeambiwa kwamba hata huko ofisini kwake wakati wake alikuwa ni mtu mwadilifu sana. Msafi, mpole, mwenye huruma. Mnyenyekevu kwa watu. Alikuwa hana mkubwa, hana mdogo, hana mchafu, hana msafi. Muda wote alikuwa anazungumza na watu. Hawa vijana mnaona hawa, walikuwa kama ni watoto wake. Hawa kina Godwill hawa, watoto wake kabisa. Wanakwenda kwake, anachukua magari yao, anakwenda nayo huko, na anachukua Godwill. Ah, ukijana huyo atafoka kidogo, amecheka yanakuishi. Kwa tunataka George na wadogo zako kufuate nyayo, hasa wewe George. Sasa wewe mtu anasema ukifika Ulaya huko, ukirudi baada ya wiki moja, sahau hayo. Wewe sasa George ni mwana Kiela. Ule mji wa babako ule, kuanzia baada ya siku tatu kutoka sasa, ni mji wako. Na hatutakuruhusu tena urudi Ulaya. Kama mkeo hataki kurudi Afrika, mwache kule kule. Rudi nyumbani. Hayo ni maneno ya kikundi cha Kyela Resort wakurugenzi na msimamo wetu. Na kutokana na usafi wa mtu na upendo wake, ndio maana tukafanya haya tuliyofanya. Lakini tulifanya haya kwa niaba yenu nyinyi watoto wake. Mengine mengi tutazungumza baadaye, lakini nitaka tu wananchi mwelewe, mimi nimesimama hapa kama mwana kikundi, na huyu ambaye tunamzika leo alikuwa ndio kiongozi wetu. Mtu msafi, mtu mpole, mtu mwaminifu. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru kwa yote haya, na tusaidiane mpaka kukamilisha shughuli hizi kwa kumsindikiza ndugu yetu. Asante sana.
tupige makofi. Au sio wapendwa? George, ukiona wazee wanasema hivyo jeu wanakupenda, wanakuamini. Lakini mzee uliposema sasa hivi kule usirudi, nikataka kusema hapa Magufuli mwingine ameshuka hapa. Hamna ku rafiki yangu hao wazee hawajastaafu, wamepumzika tu. Nao nasema njoo usimamie. Kwa lugha nyingine, profesa amesema kiti kimoja kimepungua kwenye bodi ya wakurugenzi. Mzee Mwakabanga anakuambia hapa kwamba kiti kile njoo waimarishe wazee hao, wakutume huku na huku ukalie kiti kile. Ndio wanachokwambia, wana vision nyingi pale nyumbani. Umesikia walivyosema, wamesema miaka imeenda ila akili wanazo. Ila sasa kukimbia huku na huku, George wanakwambia ila sasa mzee, kama kuna vya uwekezaji kule, kwa sababu ni rafiki yangu, itabidi akavisimamie vizuri kwanza, kujadilia na ili ukute fyuma fingo naangika kula. George na lengo bujio kafitele katika nune fyuma kula na toto hero kasamise kabisa na utopo so siyempo tuwane patu ishe tuendelege. Mzangi hapi nazumumza ya kwetu hae. Riza ratiba hii, ratiba itakayofuata, ratiba muhimu itakayofuata sasa ni kwa ajili ya kushiriki chakula ambacho kimeandaliwa, na baada ya hapa tutakuwa tunapata ibada. Baada basi ya ibada, ndugu zangu, tutaweza kuelekea mahali pale ambapo kumeandaliwa kwa ajili ya kumpumzisha mzee wetu. Wale watu wanaosazi aseme. Lakini pia kama kuna mwingine yoyote, yani kuna watu bwana akikopeshwa hela alafu mtu akawa amekufa, iko tenara. Kume ni afadhali useme nipo alafu huruma ya familia ionekane. Kuna mtu nimeambiwa anataka kujitangaza, naomba nimkaribishe. Karibu. Baada hapa mwalimu ataomba kwa ajili ya chakula na mambo yote yaliyofanyika mahali hapa. Karibu. Kama liko mbali, tuendelee na ratiba ya chakula. Na kama kuna mwingine yoyote pia anakaribishwa. Karibu. Aliponya masika. Nishie para. Ndine ng'ombe jemo ya kaka Mwaitenda alifufishe ng'ombe vile. Kwa sasa wafufishe ng'ombe vile. Jemo ya jafuile. Oja wikile mwana. Ivile. Jemo alimbe. Kole nolo jini mwana kagi jendie. Jino uwele. Si ukumbula. Ujulenga inajo jope ujonge. Akagira mbole. Usimanya. Anasema yupo ndugu kutoka kwa kina Masika. Alikabidhiwa ng'ombe wawili na mzee Arthur Mwaitenda. Sasa kufufia kwa Kiswahili ni ngumu sana, hivyo hivyo tu. Unaanza kukosea ukasema alinivuvia sasa. Kupia ngafi. Lakini niseme, anasema ng'ombe mmoja alikufa, yule ng'ombe akabaki akazaa watoto wawili. Mtoto mmoja akampa, ndio taratibu za kufufia hizo. Mmoja akampa, mtoto mmoja amebaki, na anasema huyo aliyepo jope huyo jeje jope. Jope alimwana. Ni mwana kambi ainuruana. Aha. Hapo sasa. Ndiye. Ana mtoto, alafu pia sasa hivi si sasa mimba, ng'ombe anakuwa na mimba naye. Na ana sasa pia ng'ombe hiyo ina mimba nyingine. Sawa. Kwa hiyo amejiweka wazi, nafikiri ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Kiana kutoe kama wao. Mungu akubariki. Uaminifu ni utajiri. Bila naomba kama nilivyozungumza. Kama mwingine anacho cha yake alikopa Mwaitenda au anazungumza, na kama naye alikopeshwa na Mwaitenda ajieleza hapo. Anio mzee ni mtaalamu, mimi nifikia ajue Kiswahili, lakini kwa msisitizo sasa amepiga Kiswahili kwa manaomba, kama kuna mtu anacho alichokopeshwa na Mwaitenda ama alimkopea awe wazi. Mpo wapilike. Ndio filio. Asante sana. Karibu mwalimu kwa ajili ya tuombea kwa chakula na yote yaliyofanyika mahali hapa. Tuombe. Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru mno kwa sababu ya neema yake Yesu Kristo pale msalabani.
iliyoachiliwa kwa ajili ya kutusaidia, maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Asante tangu tulipoanza, e Bwana, tuliposikia habari za msiba huu, mkono wako wenye nguvu haujatupungukia, haujampungukia kila mmoja ambaye amekuwa kihusika hapa na pale mpaka umetufikisha hatua hii. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kutoa salamu zake hapa, e Bwana, hata na wengine ambao hawajapata nafasi, lakini ile tu kwamba wamekanyaga katika ardhi hii na wamefika mahali hapa, e Bwana, na wengine wametuma salamu zao, tunaomba e Bwana upokee sifa na heshima na utukufu, tukiomba nguvu zako na uweza wako ziendelee kuwabariki mahali walipo, e Bwana, kwa kuungana pamoja na familia hii katika siku hii muhimu. Na tunaomba pia kwa ajili ya chakula kilichoko mbele yetu, kibariki na kukiponya pia katika jina la Yesu Kristo, wabariki na wale waliokiandaa katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Amen. Asante sana. Tunamshukuru mwalimu kwa ajili ya kutuombea kwa chakula. Na sasa wakati nyimbo zinaendelea, basi utaratibu wa chakula utawekwa vizuri. Na wazee wetu mtaelekezwa eneo ambalo litawekwa chakula pia kwa ajili yenu, ili tuweze kupata chakula kwa muda mzuri. Alafu hatimaye kambo mara moja, naomba uje mabulambo, mabulambo. Tuwainue waweze kufanya self service, lakini tunajaribu kuona hekima kwamba ipi ni nyepesi, muinuke wazee ama tuwaletee. Lakini kiangalia upande huu, kiangalia upande huu, wazee niombe wale kamati ya chakula tuendelee kuinua watu vivyo hivyo ili tuende kwa kasi. Kama huko mko tayari, tuinue pia watu. Kana kalinga joba hapo. Eh. Mojobe hapo. Kuna